ndoa imefunga maisha yangu. Nikiwa na umri mdogo nimepoteza haki zangu. Sasa nalia na roho yangu maana wazazi na jamii walishindwa kusikiliza sauti yangu. Pete imekuwa pingu, siwezi tena kushika kalamu kuandika maono yangu. Naona giza limetanda kwenye maisha yangu. Walimwengu niloamini wamekatisha elimu yangu kwa kusema eti umefika wakati wangu, kwa kuwa nimepevuka watu wakaleta posa kwetu. Najiuliza kwani kukua ni kosa letu? Binti kuona hedhi yake ndo avalisho pingu, ni nani wa kutetea haki zetu? Ndoa imeweka rehani roho yangu nikiwa na miaka 14 tu. Ilinibidi nijifungue mwanangu maana haya ndo matunda ya ndoa yangu. Siku ile zilinitoka damu nyingi nikampoteza mwanangu. Yule binti aliyetakiwa kwenda shule kuyafungua yake maono kwenye ulimwengu akaitwa mama wa marehemu.